What at Songi? Ebu tuende. Ujewe ka destination, madam. Karo, let me call you back. Nyo pata taxi driver. Juu ataputumia map. When do you request the taxi? Eh, hey, tuende, niko na haraka. Ati? Tuende, niko na haraka. Niambia watu wenyu watu naenda na boyfriend yako. A picture for the beautiful couple? Yeah. Okay. Na hao marafiki wanakufundisha tabia mbaya. Sitaki kukuona nao tena. Na hapana. Itabidi uanze kusikia venye shosha nakwambia. Shosha ni nani?